nguo hata za maji na wasikilizaji. Kwa jina ni Jonathan Mpaperai. Mimi ni mchungaji wa Assembly ya Yerusalemu Assembly of God Seventh Day yenye makao makuu huko Yerusalemu nchini Israeli. Kwanza ni kumshukuru Yawe Baba Mungu wetu na nchi kwa sababu ya yale mengi aliyotendea katika kufikia wakati huu. Nami nakuwakaribisha muweze kusikia na kuona sehemu hii ya kwanza ya CD ambayo tumeweza kutolewa na kwaya hii ya Yerusalemu Assemblies of God Seventh Day hapa Lungalunga katika mkoa huu wa pwani ya Kenya. Sababu ya CD kutolewa ni kupeana ujumbe unaohusu maisha, maadili, ibada, mafunuo, unabii wa wakati uliopo, wakati ujao na wakati uliopita. Katika CD hii, mzangu wa sikukuu ya watazamaji, wasikilizaji, mtaona yametumika majina asili ya Baba Mungu wa mbingu na nchi na ya mwanawe Yeshua ben Masihi. Kwa hivyo katika CD tutakapoona majina yanayoandikwa yanasema Yawe, tunayo majina Yawe badala ya Mungu au Bwana, na Yeshua badala ya Yesu Jesus ama Bwana au Lord, na Yerusalemu badala ya Jerusalem, na neno jina Masihi badala ya Kristo kama inavyotumika katika lugha za kisasa. Ninawakaribisha muweze kuwa na hamu ya kusikia yale ambayo yatajiri. Asanteni. Hebu na tusomeni Danieli 7 aya ni ya kwanza hadi pale mwisho, ndipo tutaona unabii huo ukitimia katika siku zetu. Hebu na tusomeni mara tatu kwa mwaka tena kwa taratibu. Akamwambia kwamba ndugu, tuko safari ni kuelekea Sayuni, na hebu kaza mwendo jiunge na safari, maana tuko karibu kufika Ema, na kwamba bado sijafika, lakini nina kaza mwendo. Isaya 2 fungu la pili, uone jinsi ilivyotabiri. Wanavalia nguo zilizo mbaya, suruali ndefu kama za wanaume, siketi fupi zilizopasuliwa, vaeni mavazi yenye kupendeza. Danieli aliona maono wakati wa usiku akiwa kwenye ndozi. Aliona wanyama wakubwa wanne na wote walikuwa wa namna mbalimbali. Nabii Danieli aliona maono wakati wa usiku akiwa kwenye ndozi. Aliona wanyama wakubwa wanne na wote walikuwa wa namna mbalimbali. Alikuwa kama simba,
kama yuko alikuwa kama chui na yeye wahine ni wakutisha sana nyama moja alikuwa kama simba alikuwa kama yuko alikuwa kama chui na yeye wahine ni wakutisha sana. Danieli alifadhaika na moyo wake ulihuzunika, alitaka kujua nini maana yake, maana hayo aliyoyaona. Nabii Danieli alifadhaika na moyo wake ulihuzunika, alitaka kujua nini maana yake, maana hayo aliyoyaona. Alikuwa kama simba, kama pili, alikuwa kama yuko, kama tatu, alikuwa kama chui, na yeye wahine ni wakutisha sana. Nyama moja, alikuwa kama simba, kama pili, alikuwa kama yuko, kama tatu, alikuwa kama chui, na yeye wahine ni wakutisha sana.
akamwambia kwamba sikuku zangu mtapaza pigia miuna zonizo hizi nazo nazifanyike mara tatu kwa mwaka tena kwa taratibu yaweka nena na msa tena akamwambia kwamba sikuku zangu mtapaza pigia nizo hizi nazo nazifanyike mara tatu kwa mwaka tena kwa taratibu ya kwanza ni kwa sasa ya pili majuma ya tatu ni vibanda ya mwezi wa saba naifanyike mda wa siku nane kusanyiko teule alivyosema Yawe siku nane kusanyi pote ule alivyosema Yawe. Siku kuu ya vibanda ilipo wadi ambia kwamba ewe ondoka hapa kuwane Uyahudi ili wanafunzi wako waone kazi zako. Siku kuu ya vibanda ilipowadia nao ndugu zeyesha wakamwambia kwamba ewe ondoka hapa kuwane Uyahudi siku nane kusanyi pote ule alivyosema Yawe. Ndugu za Mwokozi Yashua walipokusha kwea nae pia alikwea kwenda kusherekea hata siku ile ya mwisho ya siku kuu hiyo Yashua akapaza sauti mwenye kiu na aje. Ndugu za Mwokozi Yashua walipokusha kwea nae pia alikwea kwenda kusherekea kukuhia Yashua kapaza sauti mwenye kiu na aje. Ya kwanza ni kwa sasa, ya pili majuma, ya tatu ni vibanda ya mwezi wa saba naifanyike mda wa siku nane kusanyiko teule alivyosema Yawe. Naifanyike mda wa siku nane alivyosema Yawe. Naifanyike mda wa siku nane kusanyiko teule alivyosema Yawe. Naifanyike mda wa siku nane kusanyiko teule alivyosema Yawe.
Isaya katabiri ya kwamba katika hizo siku za mwisho neno litatoka Yerusalemu. Katika huwa lima Sinai